Good evening, everyone. If you have a question, raise your hand, I'll come to you. Let's go, we'll go with Paul from Sky Sports. Mikel, what was your reaction, your assessment of that? And were you surprised by the performance of your team tonight? No, I was very disappointed the way we gave the game away at the end and not managing that situation well enough. And you get punished in the Champions League. You cannot win it, you don't lose it. Mikel Arteta, kocha machachari, kocha mwenye uwezo mkubwa wa kufundisha timu, kocha mwenye uwezo mkubwa wa kuibadilisha timu ya kawaida kuwa timu tishio na hatari katika mchezo wa mpira wa miguu. Anazungumza mengi hapa namna ambavyo aliandaa project ya kuifanya Arsenal kuwa timu tishio Uingereza na duniani kwa ujumla. Kila mmoja anaona matokeo ya kile ambacho project anaanzisha ama anayoendelea nayo Mikel Arteta. Project ambayo imejaa na vijana wenye uwezo mkubwa, vijana ambao wana shauku ya kufanya vema, wanatamani kufika mbali, vijana ambao wanaotaka mpira wa miguu kufanya kama mchezo wa kawaida, wanaotaka mpira wa miguu kufanya kama mchezo ambao of course una namna nyingi pengine unaweza kumzungumzia Mikel Arteta, lakini kwa namna nzuri Mikel Arteta amekuwa ni mkombozi wa kikosi cha Arsenal, kwani ni kikosi ambacho kilikuwa kinapitia wakati mgumu sana kipindi cha Arsenal wangalicha kwamba walifanikiwa chukua baadhi ya mataji akiwa na kocha huyo, lakini sasa hivi Hassan anafanya vizuri na chukua mataji lakini